Congrats. Congrats. Mimi ni Ralia Buyotu. Nimeshukuru kwa sababu nimekuwa cleared na IBC. Na pia nitarudisha shukrani yangu kwa RO ama IBC kwa jumla kwa sababu ya service mzuri. Na hata vile nimefikiria kama itachukua muda, lakini tunashukuru imeisha kwa wakati ambao unaofaa, ambao wakati sisi kama wamama tutaweza rudi majumbani tushike shughuli yetu ile ya kawaida. Na mimi ninaomba wale wamama ama madada zangu ambao tunasimama hii kiti ya Women Representative Tana River County, mimi naomba amani kama wamama na wadada, tufanye kampeni ya amani, tusiwe na matusi, tusiwe na chochote, kwa sababu hii kura si mwisho wa maisha yetu. Sisi ndio tutakuja kuhitajiana kama wasichana wa Tana River, kama wamama wa Tana River. Ninaomba wa ndugu zangu wale wanaume wanaogombania maseneta na magavana pia wadumishi amani, na sisi hasa hasa akina mama ndio breadwinners katika familia na katika mambo yote na katika uongozi. Ninaomba tufanye kampeni yetu kwa amani ambayo inatakikana mpaka tufike wakati wa election. Alafu mimi agenda yangu nitagusia kidogo ni kuhusu wamama. Tunataka kubadilisha Tana River hii kwa sababu kuna maji safi, kuna mambo na afya, kuna vijana, kuna walemavu, kuna wajane. Na mimi kama Mama Ralia, watu wa Tana River wananijua kwa sababu niko kwa ground kutoka kitambo kwa community yetu. Ninajua shida yao, ninajua shida ya vijana, wasichana wa shule na jenda zote. Ninawaomba kura zenu kwa moyo ukunjufu, ninaomba munipigie kura. Tunataka kubadilisha akina mama wasiende mtoni kuchota maji washikwe na mamba. Tunataka akina mama wafugaji wawache kubingirisha mtungi ya maji kutoka kwa mtaro ambao ni ya maji ya West. Kwa hivyo mimi nimesema na shukuru asante kwa IBC, kwa RO na watu wa Tana River wote. Niko kiwanjani, ninaomba kura yenu nyote watu wa Tana River. Sibagui, sichagui, kila mtu ni wangu. Mnanijua niko ground a community kila wakati.